Habari marafiki, najiandaa kupitia mfululizo wa M juu ya Roho Mtakatifu. Ninataka kukutia moyo, tafadhali pata nakala ya mwongozo wa somo hili. Mwongozo bila shaka ni maandishi yanayokwenda na ujumbe huu, pamoja na kile kitabu cha ibada ya kibinafsi na kitabu cha mazoezi. Wacha nikuambie kwa nini hili ni muhimu. Ninapata kwamba kutafakari kunatuimarisha katika imani na katika neno la Mungu. Na unapokipitia kitabu cha ibada ya kibinafsi, unapokipitia kitabu cha mazoezi, kuna vitu tumeviweka huko kwa changamani sana ili kuichochea imani yako kweli kweli, kuipeleka mbele imani yako na kukusaidia kuzama zaidi katika mada hii iliyo muhimu zaidi. Roho Mtakatifu ndiye pekee katika ule utatu wa Mungu ambaye uwepo wake uko hapa duniani.